simameni hapo. Hebu simama, simama, simama. Na mmetoka na mnaenda wapi? Mmetoka wapi na mnaenda wapi? Yaani makarofu hiyo wanaanza kazi. Yaani unaongea namna gani? Eh? Angalia hii vitu umevaa, huyu nini umevaa? Eh? Yaani unataka kuonyesha kila mtu body yako vile inakaa? Mimi nimeambia mtu aangalie hii body. Okay, sit. My friend, piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Nimesema piga magoti. Na wewe piga magoti wewe. Mimi sifai kupiga magoti. Piga magoti, piga magoti. Nimesema piga magoti. Gaje magoti shwari. Alafu unaongea, hebu fungua hiyo bag yako. Fungua hiyo bag. Fungua hiyo bag. Hata usinaona uwezi hata piga magoti. Hebu fungua hiyo bag. Mimi siwezi piga magoti. Fungua hiyo bag. Fungua bag. Fungua. Hebu hebu. Hebu fungua hiyo bag. Nimesema fungua bag. Nimesema fungua bag. Wewe unataka kuangalia. Nimesema fungua bag. Iko sasa bag hapo. Anza na hapa, mbona unataka kufungua hapa? Nimesema hapa, fungua hapa. Nini unaficha hapo? Msichana, nimesema fungua bag. Afande, hii kazi ilikuwa ni yako, ndio uko na kona ule ule chunga ule dawa si anguke. Hii ni nini? Hii ni mpira. Hii ni makeup zangu. Hii ni condom, unasema ni makeup? Hiyo ni makeup afande. Hizi ni makeup zangu. Nimesema nyamaza. Wewe unaongea kama nani? Sasa anatulinda, ni anatulinda ni condom. Na hii ni dawa, hebu condom. Kondom zinakuanga tatu. Mbona ziko mbili hapa? Ingine umepeleka wapi? Masiri za watu unataka kujua za nini? Nimesema ingine umepeleka wapi? Mbona ziko mbili? Mpira ingine umepeleka wapi? Sasa hiyo swali nani atajibu jamani? Ni wanapelekanga wapi? Ulitumia saa ngapi? Saa 15. Alafu sasa kama saa hii ushatumia moja, ikifika usiku utatumia utakuwa umemaliza yote. Siulize hawa basi. Kwani sisi unaweza tumia kondomu? Hii dawa ni ya nini? Hii dawa ni safe pill, hii ni emergency pill. Yaani nyinyi ndio unafanya busharati? Hebu fanya hivi. Nonoko wewe. Sisi tuko kazi. Unataka nikuweke pingu? Fanya hivi. Unataka nikuweke pingu? Unataka nikuweke pingu? Amka amka. Mimi niko kazi. Nimesema amka amka. Niko kazi. Nimesema amka boss. Unataka nikuweke pingu? Amka. Amka amka. Nimesema amka. Amka. Sasa afande unaniharibia starehe. Enda enda enda. Unataka kupanga sana kuchoka. Pia amka enda. Sitaki kuona hebu enda. Enda enda. Mimi hata nashanga ni hii. Hii sasa hii inachukua kama exhibit. Hebu na wewe enda. Enda. Hii ni exhibit. Lakini afande. Nimesema enda. Afande uko sio hizo vitu endi kufanyia. Hii ndio kutumia kama exhibit. Na nikuona tena, nikuona tena kwa hii barabara tunapita na makondo. Na sababu ni barabara kui. Zadi zadi je. Je ni mala imani. Da recipe.